Ya, tuko na jamaa wa boda hapa na anauliza gaucho, anauliza tena unyangao anajiita umosho anawa, anauliza ujamaa anajiita ati unuru mbuganga ama ukanga, na huu mujinga anaitwa Lawi. Nyinyi ni nani? Unawauliza aje? Nyinyi ya kina nani? Na hii Naroka tujezi? Tunalima, alafu mkuja mseme Rais hajafanya kazi. Nyinyi ni nani? Lawi, Lawi, wewe nuru okanga, Heshimu Rais. Na unaambia nini Rais hawa watu wakiongea mpaya? Wawekwe ndani ama washutiwa ama nugu? Wawekwe tu ndani. Waende ndani? Huyu anauliza swali moja, nyinyi ni nani? Waulize swali yenye uko naye. Nyinyi ya kina nani mkiongea hapo? Sisi ndio tunafanya bidii, nyinyi ndio nani? Nyinyi ya kina nani? Sisi tunafanya kazi. Hii ni Narok West, hapa si Narok West? Yeah. Ona huu jamaa, kazi yetu inaendelea hapa safi, ngano ndio hizo, haya mahindi ndio hii. Halafu mnapayuka, nyinyi ni nani? Hatuwezi wapembeleza, waulize swali ya mwisho. Nyinyi ni ya kina nani? Hatuwezi uuliza swali ingine. Basu.